sisi wa One Kenya Alliance hatutapatiana condition kwa anybody. Mimi kama mtoto wa pastor nimesema nomination za our presidential candidate zifanywe through consensus na makanisa yaombee, because if you don't carry the nomination through consensus, then you shall be divided. Tutagawana kama vyama vingine, vyama vingine. But you want to be a united front. Ndio kwenda ikifika tarehe 9 mnaenda kuombea msaada status, sio mtu yeye ameingia status. Tunataka namna hiyo. Tunataka nomination ya amani. Na mimi nikiangalia qualities za mheshimiwa Musalia Mudavadi, I'm telling you the truth. Hata siku ile nilikuwa nasindikiza mama yake hapa, niliwaambia hii kanisa, huyu mheshimiwa Musalia Mudavadi alisomesha. So any I'm loyal to mheshimiwa Musalia because I know his qualities. Na nimekuja nikaangalia kanisa. If you want a kibaki moment, for a stable economy, tuweke mheshimiwa Musalia Mudavadi awe president.